Sasa unaua hawana nini watu? Una wish? Sasa singine na wish ama nikilala na dream. Ukilala una nitapigiwa simu niambiwe mtu fulani alikufa. Ukilala uote na huyo mtu na baadaye unapigiwa simu naambiwa amekufa. Wanaume physically silali na wao, lakini kama nimempenda na muangalia hivi kwa macho alafu nachukua roho yake. Unapeleka wapi? Nafanya ushirati na yeye alafu namrudisha. Wanaume unawashikaga vipi? Unaanza gani? Kwa gari mimi nikikaa kwa gari yule tunakaanisha na yeye, nikitoka kwa gari tu tunapendana na yeye na kutoka hapa. Nikitoka kwa gari ananifuata, lazima nalala na yeye. Nikiona kitu kizuri mimi nashika ya mtu. Zuro yangu iko kwa anga. Unaishika vipi? Unashika kitu kizuri akiwa nacho ama kikiwa kwa roho? Utaiona ikiwa ndani. Kwa kanisa mnafanya nini? Kwani tumeshikwa? Tumeshikwa. Mumeshikwa? Yeah. Kwani hamkujua? Hapana. Aitaka kwenye barini na mti mkubwa. Barini. Barini. Usiku nakunywa watu damu. Alafu natesa wazazi wangu. Niliotanga nikasema wakati nitabeba mimba wakati wa kuja kujifungua lazima mamangu akufe. Sasa wakati ulifika wa kwenda kujifungua mamangu akakufa. Sijaenda mahali. Nikaenda peke yangu. Na sababu nimekuja hapa leo. Na mmoja. Utaenda mmoja? Na ikosi ni wewe. Nakwanga kwa maji. Unakala kwa maji? Kutoka lini? Nilikuwa class 3. Nikiwa nimelala. Wanga naona nyoka. Alafu sometimes inanichukua tunaenda kwa inanipeleka along journey. Wangu anatumika kama the worshipper. Huwa ninaitisha watu ninapeleka. Nilianza kusumbuliwa na mapepo hivyo. Wananichukua na nipeleka baharini. Na kwa bahari unaendaga? Tulienda tunao mara moja tukakaa huko. Tena wakanirudisha. Nikiingia kanisani ninashukua huo utawala hapo kanisani. Nikitoka na huko nje, ufalme wa shetani, hiyo kitu ile ni ufalme wa shetani unaanza kunitawala. Nikianza kuomba naanza kutupa vitu. Unaendaga chini ya ziwa? Kufanya nini? Ninduko wananiambia ati nitakuwa nawafanyia kazi, ninawaambia sitawaifanyia kazi. Hii ni mbalambala, kuko na science pale watu wanaendea. Kwa hivyo hapa kuna agent ya amesimama pande hiyo na mwingine, sasa wanafanya hivi. Wakifanya hivyo? Gari inaanguka. Wangi nikitoka kwa nyumba. Unatoka, unaenda? Najipata pali tu. Wapi? Sasa kama mtu wa pikipiki, najipata kwa mtu wa pikipiki. Kama ni mwanaume. Nalala naye. Kwa ndoto? Ama kwa spirit? Spirit. Nalala naye. Na nachukua ni roho yake na badilisha roho yake. Inakuwa roho ya shetani. Unabadilisha. Sasa ile akiendesha pikipiki. Hata itakuwa si mwili wake. Itakuwa ni mwili wa shetani. Na hiyo kazi umefanya muda gani? Kuna kazi nyingine umefanya nielezee tu. Ile nyingine unajibadilisha na unafanya. Nielezee zote nikufungue. Nilikuwa nasomea St. Mary's. Nilikuwa nachukua watoto ngiwaleta katika makanisa ya mashetani. Ulikuwa ukiwachukua vipi? Usiku nawabadilisha. Sasa wewe utaona umelala ni watu wataona ni wewe ulala kitandani mwako, lakini itakuwa si wewe, itakuwa ni mwili wa shetani. Nitakuwa nisha kwenda nawe. Lakini mtu yuko. Na usibui atarudi. Na akirudi sasa atakuwa na nini? Atakuwa shabadilika. Atakuwa akifanya nini? Atakuwa agent wa shetani. Sasa umepeleka watu wangapi kwa shetani? Wengi. Ukachukua watoto wangapi? Ni wengi. Na ukiwachukua mchana watabehave namna gani? Sasa kama watoto wadogo wataenda kucheza na watoto wengine, sasa watakuwa ma agent. Wataenda tuseme wacheze na watoto wengine, wabadilisha watoto. Sasa wale si ma agent, sasa hao agent
wataenda wacheze na wale watoto wengine. Mhm. Alafu wakicheza na watawabadilisha. Wanakuwa maagent. Wanakuwa maagent.